Habari za jioni mpendwa mtazamaji popote pale ulipo. Ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Maeneo machache hapa nchini yameripotiwa kupata mvua katika viwango vidogo kama inavyoonekana kupitia ramani, wakati maeneo mengine mengi bado yanaonekana yakiendelea kuwa na hali ya kutokuwa na mvua. Na picha za satellite zinadhihirisha hali hiyo kwa kuonyesha hali ya uwepo wa mawingu katika maeneo mengi ya mwambao pwani wa bahari ya Hindi, hali ambayo inatarajiwa itaendelea pia kusababisha mvua katika maeneo machache. Hata hivyo, usiku wa leo tunatarajia tu kwamba katika maeneo ya pwani ya bahari ya Hindi kutakuwa na hali ngumu kiasi pamoja na mvua nyepesi katika maeneo machache, hali ambayo inatarajiwa itakuwepo pia katika mikoa ya Morogoro, maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, pamoja na maeneo machache nyanda za juu kusini magharibi. Na katika upande wa ziwa Victoria tunatarajia kutakuwa na hali ngumu kiasi pamoja na ngurumo za radi katika maeneo machache, hali ambayo tunatarajia itakuwepo pia katika maeneo machache magharibi ya nchi, hasa katika mkoa wa Kigoma. Maeneo mengine tunatarajia itakuwa makavu ikiwa na hali ya ngumu kiasi. Na katika siku ya kesho tunatarajia tu kwamba katika maeneo machache nyanda za juu kusini magharibi, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Morogoro pamoja na maeneo machache pwani kaskazini kutakuwa na hali ya ngumu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vya jua. Wakati katika maeneo kanda za Victoria, hasa katika mkoa wa Mwanza pamoja na mkoa wa Mara, tunatarajia hali ya ngumu kiasi pamoja na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi virefu vya jua. Ila katika mkoa wa Kagera pamoja na maeneo machache ya mkoa wa Kigoma tunatarajia itakuwa na hali ya ngumu kiasi, mvua na ngurumo za radi pamoja na vipindi virefu vya jua. Maeneo mengine yaliyosalia tunatarajia itakuwa makavu kwa jumla ikiwa na vipindi virefu vya jua. Na katika bahari ya Hindi, katika siku ya kesho tunatarajia upepo utavuma kutoka kusini mashariki kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika pwani ya kaskazini, na utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea mashariki katika pwani ya kusini. Tunatarajia hali ya bahari itakuwa na mawimbi madogo katika pwani ya kusini na mawimbi makubwa kiasi katika maeneo ya pwani ya kaskazini. Na tunatarajia katika upande wa ziwa Victoria upepo utavuma kutoka kaskazini kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa, na ziwa Victoria itakuwa na mawimbi madogo. Hapa nchini tunatarajia katika siku ya kesho mawio ya jua yatakuwa mapema zaidi katika mji wa Mtwara saa 11 dakika 54 na yatachelewa katika mji wa Kigoma saa 12 dakika 39 nyakati za asubuhi. Macho yake yatakuwa mapema zaidi katika mji wa Mtwara saa 12 dakika 12 na tunatarajia yatachelewa katika mji wa Kigoma saa 12 dakika 52 nyakati za jioni. Na vifuatavyo ni viwango vya juu pamoja na viwango vya chini vya joto kwa baadhi ya miji hapa nchini na kwingineko barani Afrika. Hatuna la ziada kutoka mamlaka ya Tanzania. Tunasema asante kwa kuwa nasi na tunakutakia usiku mwema.